lazima ni mshukuru Rais Magufuli kila ninaposimama. Naamini ndio alivumilia. Tunakuvumilia. Niwashukuru sana kwanza wenzetu wa Singida United kwa heshima waliotupatia, kwa sababu waliombwa maeneo zaidi ya 6 lakini wakasema wao waliamua kuja hapa Mafinde Kusini. Hebu tuwapigie makofi. Tunakupigia hapo kwa wewe. Wakasema maeneo mengine ilikuwa ni makao makuu ya mikoa, miji huko, lakini waliamua kuja hapa Igowole ambapo ni kata kawaida. Asante baba. Mimi naona ni upendo wa dhati kwao, lakini ni heshima kubwa mmetupa watu wa Mufindi kama wilaya na kipekee kama jimbo la Mufindi Kusini. Mwaka jana tarehe 6 mwezi wa 9 ilikuwa ni siku ya kuzaliwa, lakini ikatokea ndio siku pia ambayo tunaadhimisha, tunafungua kampeni za kuomba kura. Kweli kabisa. Nilisimama hapa niliposimama leo, nilisema naomba nirejee. Wakati wote nitakuwa mnyenyekevu na mwaminifu kwa wazee, nitakuwa kimbilio na kina mama, watoto na walemavu, na nitakuwa rafiki kwa vijana. Asante. Kauli yangu hii, ndugu zangu, sikuongea kisiasa, nilikuwa namaanisha. Lakini nimesema kwa kushirikiana na viongozi wote ambao nimewaona leo hapa wamesheheni. Tuna mkurugenzi, tuna mwenyekiti chama cha mpira, mwenyekiti na katibu wapo. DC alipata dharura lakini katoa mwakilishi yupo. Nimeona madiwani wakiongozwa na diwani wetu Jembe kabisa Masangula. Hii ni kuashiria mshikamano tulionao. Kweli kabisa. Tulidhani tuwaite wenzetu wa Singida kwanza, ikiwa na lengo la kwanza la kuchochea michezo kwenye eneo letu. Kabisa. Kwa sababu michezo ni burudani. Ndio. Kweli. Pili, kuongeza mshikamano. Lakini tatu, hili hata sikuwa na uhakika. Lakini Mungu, nilikuwa nasikia sauti inaniambia inawezekana. Kwamba yawezekana hawa wakija, tukiita vijana kwenye kata zote, ili tutakosa hata kijana mmoja mwenye kipaji? Hapana! Hata mmoja tu. Leo nina furaha kubwa sana. Natalala kwa amani sana leo. Kwamba tumeita Singida United kwa leo, vijana watatu wapata kazi, wakaonyesha vipawa vyao. Kweli kabisa. Yetu kina Simba. Walete! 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 Na huu ni mwezi wa pili kati ya miezi 60 tuliopewa ya kuongoza jimbo letu. Nataka niwahakikishieni kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, ndugu zangu wana Mufindi Kusini, mkiwakilishwa na sehemu kubwa ya wanaigooli, tunakwenda kufanya kazi kubwa ya heshima. Kweli kabisa baba. Hatukutania na kula mlizotupatia, tunazipokea kwa unyenyekevu wa hali ya juu. Wakati wote tutaifanya kazi yetu. Hapa tuzungumze michezo zaidi, kwa sababu tunaamini ni ajira. Sisi tunajiuliza, Mufindi yenye viwanda tele, yenye mashamba ya chai, iliyojaa wafanya biashara, inaotoa mbao nchi nzima, inaunda nguzo za umeme. Zipo. Hivi haiwezekani mwenyekiti wa michezo tukawa na timu yetu hapa ligi kuu hapa? Inawezekana. Haiwezekani kabisa. Inawezekana. Nafikiri ni maswali ambayo tunapaswa kuwa tunajiuliza kila mmoja kwa nafasi yake. Ndio jamani. Kwa hiyo tumeshaanza, tukafanya mambo mengi lakini tumeshaanza. Jambo la pili, kwanza zungumza mwaka jana hapa, tuliwaomba mkimchagua Rais Magufuli na mkimchagua mimi kama mbunge na mheshimiwa Jonathan Gregory Kupingwa, yako mambo tayari. Mojawapo ni barabara. Kweli kabisa baba. Sinakumbuka. Hey! Nataka niongelee barabara kwa sababu inahusiana na michezo. Ndio. Usije mkasema jamaa anaanza kuzeeka ni naongelea barabara hapa. Hapana. Hivi ninavyozungumza, mitambo ya kuchonga barabara na kushindilia barabara zote za jimbo letu iko njiani, iko Kitonga, inakuja hapa. Tulisema na tunarejea kusini, akitembea nje ya majimbo mengine ajitembee kifua mbele, kwa kuwa wa kwanza kwenye kila kitu. Kweli baba. Ile mitambo haishi kuchonga barabara kutoka sasa kwenda kisasa. Baka watu. Tunataka ikatumike pia
kuchora na kutengeneza viwanja vyote vya mpira katika jimbo letu. Ikasembue vizuri, halafu ile rola zito kabisa ikashindilie. Kweli kweli. Pande zenye sisi. Asali. Mimi mbunge wenu nifanya hiyo. Tupe ajira hiyo. Na nifanya hiyo kwa sababu najua TARURA uwezo wake wa kuchonga barabara zote haina. Lazima tushindane naye. Ni mwomba mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri wanateta hapo. Na watawaambieni hapa. Kwa sababu tulisema kama mbunge amenunua mitambo ya 100 na milioni, tukianza kuwachangisha wananchi mafuta jamani sitoa pesa. Kweli! Mkurugenzi ni moja kati ya wakurugenzi wa mfano katika nchi. Mwenyekiti wa halmashauri ni moja kati ya wenyeviti wa mfano kwenye taifa hili. Kweli kabisa. Watasema wenyewe, lakini mimi nitawaibia. Walisema habari za mafuta kulipa wale operators inapokwenda kwenye vile viwanja kusembua na zile barabara, tuachie sisi. Kwa nini usimpigie magofu? Mengi tu. Mungu na Kimungu. Kwa mkurugenzi, japo tazungumza mwenyewe hapa pamoja na mwenyekiti anazungumza, mimi niwashukuru sana. Mwisho, ndugu zangu, tangu mwaka mpya na Christmas niko pale nyumbani. Sina wangu ya wanawake. Tupo hapa. Kiwa na jambo la kimaendeleo madiwani wapo. Kiona inakuwa gumu kwa madiwani, njoo pale nyumbani tutazungumza. Wakati tunaandaa mchakato wa kupata ofisi iliyo ndani ya jimbo letu. Maana kule Mafinga ni mbali tulikopewa ofisi jamani. Si kweli? Ndio. Si mbali sana kule? Hapana. Ni jirani. Hey, viongozi wanaofanya kazi hilo, tumeshawaambia kwa chama, tumeshawaambia mkurugenzi kwa itafakari. Kipindi hicho njoo pale nyumbani tutawasikiliza. Mungu awabariki sana. Asante. Singida United, tupige makofi mengi sana sana. Kwanza mimi Singida United. Ningependa ukae hapa kwa wiki moja au mbili. Kwa sababu mimi nafahamu kuna mabinti hawajaolewa. Tupo. Tupo na sisi tunakusanya kodi kwenye nyumba za kulala wageni, tutakusanya kodi. Sisi na nyumba zetu. Singida United, msifanye haraka haraka sana kurudi kwa kijijini kwenu. Kaeni hapa mjini. Muenjoy mambo makubwa na watani wangu na shemeji zangu wa Mena na Wahehe. Lakini kabla sijamkaribisha mkuu wa wilaya, nilipewa nafasi hii kufunga michezo hii, nataka niseme mambo mawili au matatu. Sema baba. Ndugu zangu, mbunge huyu ambaye anatafsiri sasa ndoto, maono na matarajio yake ya watu wa Mfindi Kusini, leo hii tunayaona kwa vitendo. Mimi kama mkurugenzi, na bahati nzuri sana nipo na mwenyekiti wangu hapa wa halmashauri, nataka niwahakikishie kwamba michezo ndio ajira pekee ambayo pia inawainua vipaji vijana wetu kwenda kucheza Mtibwa. Tunajua tuna kina Samata, tuna kina nani kule. Tunataka tuwe na kina Samata kutoka Igoole, Nyololo, wapi, Mbalamaziwa, kutoka halmashauri ya wilaya Mfindi. Leo tumeanza na timu ya Mfindi Kusini. Tulikuwa tunateta na mheshimiwa mwenyekiti kwamba tamshawishi na mbunge wa Mfindi Kaskazini tuanze timu ya Mfindi Kaskazini. Kweli. Lakini mechi zote za michuano yote hapa, na kupata vijana wazuri wa kuunda timu yetu ya halmashauri hapa, itakuwa ni Igoole hapa. Piga makofi. Hapa ndipo tupo jengo hospitali ya wilaya. Kweli. Na ninyi wananchi mmefanya kazi kubwa sana kuhakikisha hospitali ya wilaya inakamilika vizuri. Tumeikamilisha vizuri. Lakini leo hii nitoe pongezi kubwa sana kwa chama chetu cha Mapinduzi. Katika kurasa yake ya 158 na 160 imesema kwa namna gani inakwenda kutoa ajira katika sekta ya michezo. Kweli kabisa. Leo hii tumeona wachezaji watatu
Wakamwele, Wanyaukolo wamepata ajira Singida United. Kweli! Pigeni makofi mengi sana sana. Hawa vijana hawa tuwape tunu kwa kuonyesha umahiri wao mkubwa wa kusakata kabumbu katika uwanja wa leo. Lakini nimeambiwa kwamba walikutana jana tu. Na hiyo jana wakati mimi nimetembelea kambi ya vijana wetu, niliwapa zawadi ya mpira. Lakini leo tumetengeneza vijana watatu. Na mheshimiwa mbunge aliniambia akasema hata Simba, Yanga, Azam,